Ani kwa zakalia shabani. Asa akatoka kaenda kutafuta. Akawa amekamatwa. Amekaa huko baada ya siku saba. Akawa akazidiwa huko. Wakawa wamemwachilia akawa amerudi. Kufika hapa nyumbani akaniambia, mke wangu, mimi kwa kweli huko nimepigwa mno. Siwezi hata kupona. Kamwambiaje? Nimepigwa na wakina nani? Na wa polisi jamii ndio walionipiga. Yaani wamenipiga kweli, wameniumiza cheki kichwa kilivyovimba, shingo imevimba. Naomba nitafutie madawa unikande. Nikachukua madawa nikawa namkana, akawa naumia. Niachie, mimi nimeshaumia. Kupona hata siponi. Yaani mimi hamna kabisa. Yaani naomba yani niache tu. Nikawa nimemwacha. Haya, kalala. Kaniambiaje, mimi nalala sebuleni. Akawa amelala. Alipolala akaniambiaje, mimi kwa kweli hao wa polisi jamii wameniumiza mno. Yaani akakomea hivyo hivyo tu, wameniumiza mno wa polisi jamii. Siponi hata kupona. Eh? Akawa ameacha na kuongea. Sikusikia tena neno jingine. Akawa ameacha kabisa jumla. Huyu mtu anatakiwa abebwe hadi mikononi kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti wa kijiji. Yeye mwenyekiti wa kijiji ndiye atakayejua zaidi kwa nini asije kwenye tukio. Kwa kweli wanadamu, yani wananzengo, wakajumuika kutoa mwili wa marehemu huo, muda sielewi kwamba aliyeingia ni nani, huyo aliyeanzia kushika mwili wa nani ni nani. Mimi niliona tu watu wanabebelea, sikuelewa kwamba ni nani. Nilijua tu kwamba ni wana kijiji. Unapiga simu, kiongozi haonekani, mfanyeje? Na tayari wanasema huyu marehemu alipigwa na ameachiwa. Kwa nini aachiwe na watu wanaenda kudhaminiwa? Tukawa na ugomo, watu wamekuwa na ugomo, sio shinikizo. Waandishi wa habari, msidanganywe, Nyakabara ni nzuri, njoni mfanye kazi. Lakini kiongozi aliyopo, mimi nimekuambia leo siradi, lakini mzipeleke. Yani kwa kweli, kwa mambo tunayofanywa hapa kwa Nyakabara ni mambo ya aibu na ya kusikitisha. Tumekuwa kama wakimbizi, tunaishi kama kwa kusuasua, tunalala saa 12 tuko ndani, tunaonewa. Polisi jamii wanatufuata mpaka ndani, wanatupiga. Ona, wamempiga ndugu yetu huyu kijana, mtoto wetu, wamempiga mpaka wakaua. Wakaenda kututelekezea hospitalini. Huo unakuwa kweli ni ungwana? Sababisho la tukio hili ni wananchi hawapendi ulinzi. Baadhi hamekuwa na vurugu kila leo, kila kukicha, kwa sababu ya kuzuia kwenda kuchukua mali ya mzungu. Kuna mabaki ya mawe yanamwagwa pale. Tunapoenda kuweka ulinzi pale, inakuwa ni kero kwa wananchi. Juzi kati, kuna mmoja kati yetu amepigwa akiwa kwake. Taarifa tulizitoa, lakini taarifa hazikutendewa kazi. Tulikwenda moja kwa moja mpaka kituo cha Geita, tukatoa malalamiko, tukawa tumepewa arabi ambayo ni siku ya jana. Sasa leo tulikuwa tunashughulikia taratibu za kumkamata yule mhalifu aliyeweza kumpiga mwenzetu, lakini wakati tuko katika hekaheka za kufanya hilo, ndio ikawa imetokea hivi. Inasadikika kwamba huyu mtu amepigiwa mgodini tarehe 7. Sasa leo ni tarehe 11. Sasa hizi siku za kati hapa ni kwa nini hakuna taarifa yoyote ile ambayo ilitolewa kwamba huyu mtu kapigwa? Lakini tunashangaa siku ya leo hapa tuko Rindo, wamekuja wananchi, wamekuja wamefanya uhu. Kama kuna jeshi la akiba, vijana ambao wamefuzu jeshi la akiba, hawa ni polisi jamii, wawape ushirikiano, kwa sababu amani ya inayodumu sasa pamoja na usalama unaodumu sasa wa wao wenyewe na mali zao unategemea ushirikiano uliopo kati ya polisi wa kawaida pamoja na polisi jamii pamoja na watu wa jeshi la akiba. Kwa hiyo mimi nitahakikisha na kamati ya ulinzi na usalama kwamba
watu wote ambao tumesha wapa kazi ya kulinda amani, ya kulinda mali za watu, lazima tuhakikishe kwamba tunawalinda utimize wajibu wao. Na wale ambao wanakwenda kinyume, lazima tuwafanyie kazi ili waweze kurudi katika mstari. Lakini nilivyoona hapa, bado nitahitaji kuwa na kikao cha pamoja kati ya wananchi wa Manga na Nyakabale, kati ya polisi jamii pamoja na polisi jamii, wananchi wa Nyakabale pamoja na mgodi wa jiji, ili tuweze kujua, kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna mgogoro pia kati ya polisi jamii na sungusungu. Na hilo ukishalipata kiongozi, lazima ujiandalie namna bora ya kulitatua.